Kuoza kitufani ni ati 80% ya watu wenye wako outside the contract ni mbogi imekaa mkuchanukia huku. Mbogi imekuja kuvuta rada huku, na ni rada ya masherehe, kwenda dunda, kutumia miadarati. Sahii ndio mmepata hiyo chance na ndio mnaitumia venye inafaa, mnaipiga na pupa design ingine. Hadi mnasahau kama mko na mafamilies at home, mnasahau mko na watoi mtaani. Nyinyi mbogi mkiwa Kenya mlikuwa mmekaziwa ama amkuwa mnajua hizi vitu? Juu sahii vitu watu wenye tuko kwa contract ni watu vitu kama sherehe tulishapiga mtaani, na tunajua advantage na disadvantage za sherehe. Na mapo sahii ukiona tumetulia ndani ya contract, tunajua kenye tunadai na life. Na ati tunajua sherehe, starehe ni gharama. Sasa unapata Kimboi anamaliza 2, 3, 4 years, na anasema ati huko nje kuna pesa. Pesa gani? Pesa gani huko nje? Yani unamaliza 2, 3, 4 years, 5 years. Watu tuko kwa contract, tuko na big chances, big opportunities. Environment yenye tuko watu tuko kwa contract ni za kureason, za kupiga dua. Ati plans zetu ziende venye zinadai, venye tumeplan bana jo inshallah. Usichoche utoke ndani ya contract. Ndani ya contract kuna big chances. Ukilinganisha, hebu angalieni Poki. Poki amemaliza 10 years kama Kemboi. 10 good years kama Kemboi. Ameenda kuwekea watu Wine & Spirit hapo, inakaa hoteli ya Mama Pima. Ndani ya contract dakika ni hadi ya 90, watu wangu, siku zote.